atakaye simama mbele za Bwana kwa uhakika. Biblia inasema ya kwamba naye Mungu ameinuliwa kwa sababu yake, na mwanga umekuja kwake. Naomba ya kwamba hiyo mwanga iwe moja, ikaweze kushika wewe uwe mmoja wao. Na ninatangaza na natabiri ya kwamba hakuna silaha yoyote ambaye itaweza kunawiri kwa ajili ya wana wa Mungu ambao wamemjua katika jina la Yesu. Hakuna roho ambaye itainuliwa juu ya mtu yeyote ambaye anaweza kukucha kwa Bwana na kakae ndani mwake, ila ni roho wa Bwana atakaa ndani mwake na atampatia mwanga, atakuangazia unapotembea katika jina la Yesu. Watoto wako hawatakosa, kwa maana Mungu atakuwa pamoja nawe. Nataka tuinuke.